inawezekana. Msafara wake kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya bwana Raila Odinga umeweza kumwagiwa teargas pamoja na maji moto upande wa Nairobi Kawangware, kipindi ambapo walikuwa wanaendelea kupenyeza kwenye vichorochoro ili kuja kuhakikisha kwamba wanaelekea katika upande wa bunge la kitaifa kuweza kuwapata wabunge na kuweza kuwasilisha matakwa yao. Odinga pamoja na msafara wake uliweza kutawanywa kuweza kurushiwa vitoza machozi hadi kipindi ambapo serikali ya Rais William Samoei Ruto pamoja na Teargassed ya Shawa itakapo hudumia yale matakwa ambayo wanataka, kama vile kuweza kupunguza bei ya unga hapa chini hapa nchini mpaka shilingi 70 pamoja na kuweza kushushia Wakenya harama ya taxes ama ukipenda ushuru, ili kipindi ambapo wanapokea mishahara yao mwishoni mwa mwezi wasije wakaenda nyumbani bure bila pesa. Odinga ambaye anaendelea sasa hivi na maandamano yake licha ya maafisa wa polisi ambao wameweza kumwagwa jijini Nairobi, ameweza kusema kwamba anataka kuelekea Ikulu kuu kisha aweze kutoka hapo aweze kuelekea katika upande wa parliament au ukipenda bunge la kitaifa ili kuweza kupatana na wabunge. Haya yote mpenzi mtazamaji yanatokea kipindi ambapo Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba hayawezi kufanyika.